Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi ukipendacho cha Beki, kipindi maarufu ambacho kinaandaliwa na Citizen TV. Kwenye dambilia hii, kwenye episode ambayo ni leo, tumeweza kuona kwamba mwanzo hapo nimeweza kuona kuna mambo ambayo yamejitokeza mapya. Nimeamua nikuje niweze kukuambia kwamba kwa kweli kuna kitu ambacho kimefanyika ambayo imeweza kuacha Beki azidi kumchukia Junior. Tumeona kwamba hata Beki ameingia kwa nyumba pale na kufanya mambo yake. Kwa kweli si jambo la kawaida mpenzi mtazamaji, sababu tumeweza kuona kwamba pale gari ilikuja ikaweza kumtoa Trisha pamoja na Junior pamoja, Beki akiangalia, kitu ambacho imeweza kuacha Beki aweze kubaki na mshangao mkubwa, huku akienda kwa nyumba akiwa ameweza kuninginika, akizidi kuhisi kana kwamba Junior ameweza kumbetray. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Beki hajafahamu kwamba Junior hata hakuwa anajua kama angepata Beki kwa kazi. Ni kitu pia ambayo ni surprise kwa Junior, na Beki haelewi lolote. Hii ni kitu ambayo kwa kweli tunazidi kuona kwamba imeleta basi taharuki kubwa sana pale kwenye nyumba, na hii imeweza kuacha Beki akiwa amechacha zaidi. Sijui mpenzi mtazamaji, kwa maoni yako unachukulia kivipi hatua hiyo? Toa maoni yako, na usisahau kuzidi kusubscribe channel hii ndipo uzidi kupata video kama hizi kila siku.